أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا رب الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. جاء الحديث من حديث عبد الله بن مسعود في صحيحين قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. متفق عليه. Ndugu Muislam, mtazamaji mwenye imani, msikilizaji mwenye imani, chumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu Muislam, nakuletea darsa katika durusun zawaj, katika darsa masala ambaye kwamba ya kuoana ama ya kusolana. Basi ndugu Muislam, galukanamie katika channel yetu Africa Islamic Media YouTube, ambaye kwamba upate mawaidha mbalimbali, mashaikh mbalimbali ya Afrika, mashaikh ya East Africa na Central Africa na Afrika mzima binillahi libari. Lakini ndugu Muislam, na kuletera darsa kila siku da Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ugaluke na mie kila kipindi cha dakika 12 leka 15. Ni chipindi maalum ambaye kwamba ni chagule, ni kunga ambaye kwamba ni waelimishe, ama ni kunga ambaye kwamba ni wakumbushe wandugu wa Islam ambaye kwamba masala yanu wengi wa ambaye kwamba wakuyeva na maguchu, lakini kwamba fiili yake na matumizi yake na utaratibu wake na dini yetu ya Kiislamu ivipangire na mwalimu wetu na mchumo wetu Muhammad alayhi salatu wa sallam fundishe ni tofauti sana kabisa na vitendo wa kutenda. Ndugu Muislam, ni darasa ambaye kwamba nikunga nizungumze masala ambaye kwamba ndoa, ndoa ambaye kwamba yahitajika ambaye kwamba kwa waidi wapendane, waidi wa kungana. Hivyo ndoa ikukonga, mapenzi ya kukonga, na hivyo ambaye kwamba ndoa yao ikulagala, nikaha ikufungika, na hivyo kudaha kuishi katika mwenye nyumba yao kuhamwenga, na kaneva ineza waidi wao wanongeze koni moja katika mwana, hivyo mwana wao kudaha kumtunza ama kudaha kumlisha mwe dunia mdani, na kaneva kuneza masala ambaye kwamba talak kwa sana, na hivyo mtu akudaha kwa samvere wake, na hivyo mvera akudaha kwa sigwa ni mgosiwe, na kaneva kuneva kuneza masala ambaye kwamba ya chifo mvera ya solavi ya sai, na mgosi ni mdaga ende kudaha kuikala siku sola mvere mtuhu yose. Basi ndugu Muislam, galuka na mie katika darasa zangu zikunga zikongejero tarehe mirongo midi na kane mwezi wa kwanza ambaye kwamba January 2018, siku ni siku ambaye kwamba da arba biidhnillahi lbari. Galuka na mie basi ndugu Muislam, tazamaji mwenye imani, sikutogoe ambaye kwamba ni kusetule sana kabisa, takriban masiku haya kuhisabika ambaye kwamba mtandao unyamala ambaye kwamba na hukapata sauti yangu male kingali ambaye kwamba mawaidha sikuzi na ambaye kwamba nagaluke mchanganyiko chisomali na chizigula. Lakini ndugu Muislam, na kuhimiza
uelewe kwa ufasaha darasa zangu ambaye kwamba zielewe inshallah taala paka ambaye kwamba aho nanikwamie nizeni kujulisha pia ndugu muislamu ambaye kwamba sisafiri amani yao amanalumwa ama nafia basi ndugu muislamu mtazamaji mwenye imani na ningire katika darasa zangu inshallah taala sono uzimize ama sono uchelewe ambaye kwamba channel yangu kigarusa ambaye kwamba subscribe ambaye kwamba na pia ukonga kupata mawaidha mbalimbali upate kwa haraka sana kabisa ugaruke mtu wa kwanza ambaye kwamba hicho na chijerugwe mwe YouTube Africa Islamic Media ugaruke mtu wa kwanza ambaye kwamba wakuelewa makufahama akupata message mbalimbali sana kabisa ujulishwe basi simu yako uandika Africa Islamic Media unaandika na wale logi ambaye kwamba na mzunguruko uandikwe Africa Islamic Media basi hana mahali haandikwe ambaye kwamba subscribe waminyaho moja kwa moja alafu channel kuikubali baada ya kesonoba kia hivyo pia simu yako hana mahali hana kakengele kakengele yako ambaye kwamba pia kaminye na kala ya maguchu maidi basi yaonyesha Africa Islamic Media wemru karibu naye sana kabisa video yose leingire kwa kenchizigula chisomali chingereza chiswahili wapata kuhalaka sana kabisa ndugu muislamu mtazamaji mwenye imani basi galuka na suwe kila siku da Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chukufaidishe mengi na mengi sana kabisa ndugu muislamu mtazamaji mwenye imani en yero inshallah taala chikonge masala ya ndoa ndoa ni chindu ambaye kwa macha muhimu sana kabisa kaneva waidi wa kusola na hawamanyi za umuhimu wa ndoa basi ndugu muislamu ndoa yao ni galuki ni bure ni kusazigira mda wao ni kusazigira maisha yao ni kusazigira wakati wao basi ndugu muislamu na nikuletere moja kwa moja katika masala ya jeo ni kutagaishe hadithi mwenga tu na aya Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalahu suratul nur Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba kwamba wa ankihul ayyama minkum wasalihin walozeni waankihul ayyama minkum wasalihin walozeni wenyu moja wenyu katika waja ambaye kwamba salihin aweli sana kabisa bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba walozeni ambaye kwamba katika nyuwe waja wedi wenyu sana kabisa walozeni min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara katika watumwa wenyu katika ambaye kwamba yani kwa nago kama fakiri in yakunu fuqara kuna ukeni mfagiri. Marba kaneva mhu ni salih, ni abdu salih. Ni mhana imani, ni mhana dini, ni mhana akhlaki. Afaya mhu ya alozigwe. Taib. Mwenizuka chigamba kama inya kunu fukara yugunihumullahu minfadlihi. Kaneva nagalu kani fagiri hana uwezu wa kusola. Hana ambe kwamba nguvu za kwelo zeza. Na hamvere chinedi ya unga, atama na mvere. Ejisiki ambe kwamba unga mvere. Kuliko ingire maasia, kuliko ambaye kwamba nyatiri nyumba za wenye, kuliko ambaye kwamba nyatiri wazana wenye, kuliko ingire ambaye kwamba kubaka wazana wenye, basi waislamu wafaya mtu wa muasturi ambaye kwamba wamloze. Inyakunu fukura yugunihumullahu minfadli, wallahu wasiun alim. Hasha lillah. Qur'ani ndugu muislamu ni wadi ukamiliki. Bal mchumetu Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadisi zire, من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ورضاه قال لنا جمعت محمد عليه الصلاة والسلام كتشغامبا قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم جمعت محمد عليه الصلاة والسلام كتشغامبا يا معشر الشباب مكتن وفيجانا Mkusaniko wa vijana Manu huwa shabab Nyani uyo shababu wa kulongwa nyani Ashababu Nidala yera Agaluke mvere Agaluke mgozi Lakini mhu shabun Ni kijana Ama ni mwana chiche mdere bikra Aitangwa shababu Mchume Muhammad alayhi salatu wa salam Kawa kutanisha masahaba ya kewose kujimla Na walonga nao katika masala ya ndoa. Kagamba ya maashara shababin. Mkusani kuwa vijana. Tegrezani. Manistotaa minkumulbaata fali ya tazawaj.
huyu ana uwezo wa kusola mvere, falyatazawaj na sola mvere. Man istata, lakini mchume kalongola man istata, huyu ana uwezo. Minkum katika nyue umati wangu, mgosi wa mvere ba. Ana uwezo albaata falyatazawaj, ana uwezo wa kusola mvere na sola mvere. Ulama al-mufassirin wagamba kwamba kalimatu al-ba'a tawi tafsiri takriban tafsiri tatu. Wagamba ana uwezo ambaye kwamba al-ba'a tawamali na sala mvere. Kalimatu wagamba kwamba al-ba'a tawi tafsiri ya uyo ambaye kwamba ugosi wake una nguvu ukuda hakuweza ambaye kwamba kutumikia mvere, basi ugosi wake no istamaire mvere halali. Man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj nasalan vere. Tagaliza mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndugu Muislam, kijana barbaro, msichana ambaye kwamba mwenye bikra, ambaye kwamba kaneva unasikia ama unajiona ambaye kwamba ukaona ambaye kwamba watamana katika matamano ya usazi, basi kaula mgusi halali haja yako ambaye kwamba apate kuitimiza. Kijana barabaro sana kabisa, mwenye nguvu, mwenye hikma, kaneva nasikia ambaye kwamba waunga mvere, watamana ambaye kwamba ugone na mvere, basi kaula mvere halali. Sono ugone zina, sono ingire zina, sono ingire maasi kumaasi ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Faliyatazawwa chumchuma gamba kama solani. Fa innahu ndawayo yo agadhu lilbasar, kusoligwa ama kusola ambaye kwamba kwa zui ya matamanio ya meso mengi, meso ya kutamana. Kila mvere ambaye kwamba najinge kweise na kujinge longozi kwako amtamana. Kila mgosi ajinge longozi kwako kwa hivyo ni mwana chichi amtamana ambaye kwamba goke mgosiwe. Mchumia gamba kwamba fa inna hundowayo yu akadhu lilbasar, ya zui ya matamanio ya meso yenyu. Ulema ulmofasiru gamba kwamba kaneva una mvere ambaye kwamba muhsin, mvere ambaye kwamba kutimiza haja zako, akuwate awe, akuwate amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaneva kwaisa unafosa kwaisa ukawelega mwekaya, na kuwa na mwana chichi ambaye kwamba masha Allah. Mwachicho ambaye kwamba na kuna matamanio katika matamanio ambaye kwamba ya ndoa. Basi haina haja umsole yema ambaye kwamba uyakunyu bako wako, gwana mvere wako. Basi haja ijarona nayo matamanono nayo ambaye kwamba kwa mvere mtu yose aita ambaye kwamba mvere hakuna alave. Ni hikma katika ambaye kwamba hikma ulama. Tayib. Fa innahu aqaddu lilbasar, matamanio ya meso yose ambaye kwamba yazuri alindoa. Mchume naga ambaye kwamba wa ahsanu lilfarji, naho ambaye kwamba farji yenu, mgosi wala mvere farji yake ambaye kwamba yagelu kambe kwamba ilindika. Mwanachiche kaneva sewa ni mgosi, farji yake ambaye kwamba ilindika. Mgosi kaneva na sola mvere, farji yake ilindika. Haja mtina kungai ite ambaye kwamba akatama ni mvere kwa ise. Ama nakunga chima chima mwezi derbi, akila chima ambaye kwamba guluse mwezi mango, ambaye kwamba farji yake ilindika, ambaye kwamba ana mahali ya kulihira haja yake. Wazigula gamba ngola kaneva imwe sabana, ina amani. Kaneva ngola nafasa kwa ise na somola mwe sabana, amani yake ambaye kwamba ni khatari sana kabisa. Basi kaneva una mvere, una amani, walindika sana kabisa, lakini kama hauna mvere, ndugu Muislam, mtazamaji mwenye iman, basi agaluka ambaye kwamba umechagara. Mtume Muhammad agamba kwamba man lam yastati, huyo hana uwezo wa kusala mvere, fa alayhi bisawmin, fal wajibun bisawm, na afunge somi ambaye kwamba awajibu huyo afunge somi ya sunna. Wa man lam yastati, huyo hana uwezo wa kusala mvere ambaye kwamba haja yake kulanga sana kabisa, sakameza kezenu hakulanga sana kabisa, fa alayhi bisawmin, na wajibu somi, na funge somi. Fa innahu somi yoyo lahu alwijaa, haja yake ana nayos energy, akana nayos matamanio yake ana nayos somi ambaye kwamba yakoma yavuna ambaye kwamba ihaja na hamu jona nayos somi burburish. Liana somi ni katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamfungira Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Basi ndugu Muislam tazamaji mwenye imani, Allah subhanahu wa ta'ala kaneva unafunga somi ambaye kwamba energy yako na haja yako yote haita. Kaneva jaro kuja Qur'an, kuja khadho, kuja asho,
matamanio na goke mengi na mengi sana kabisa. Bal hata kanda yako idumu ule momsi ambe kwamba ija maro mwenga. Naam, ya kaidi ambe kwamba somi lazime. Kanevo kafunga somi ifunge somi ya suna, matamanio na nayo yose unanayo ambe katika haja kutama na mvere ama kutama na mgosi dugu muslamu, ambe kwamba ya alamu muru wako yose sana kabisa. Shetani katari sana kabisa ndugu muslamu na cheli ndeni. Ndugu zangu muslamu, uyu anuwezo kusala mvere, sonatumie maasia. Naso ya nuwezo. Kaneva ni mgusi ambe kwamba, Mwenyezi Mungu kamruhusa ya ambe kwamba sole takriban wa vera wane. Kusala vera wane dinye turuhusa ya. Wakina mama na wama ni ambe kwamba siyo ambe kwamba shakafwa ni kalongaye la. Allah subhanahu wa ta'ala ni alongire sana kabisa. Mathana wa thulata wa rubaa. Waidi, watatu, wane, aswa na gosi sana kabisa. Lakini, kusola wa gosi wane, so, kusola wa vere wane, so nuso ya katika ambe kwa mafagari, na kuonekana kama ugamugwe fwana na vere wane kwa fagari, la. Liana Allah subhana wa ta'ala kazungumza kale. Wa intaadidu, ambe kwamba, kanevo unawa na hode kuja manyu wa adilifu, fawahidatin auma malakat imanukum. Moja kutosha na watu katika watu moja miliki katika mikono zenu. Lakini ndugu msimtazamaji mwenye imani, kumbuka ndoa ina masharti mengi na mengi sana kabisa. Basi kalukana mie katika darasa langu la kaidi inshallah utaana kuletea nao pia, lakini ambaye kwamba nitagaza kwa makini kueleweshe mengi na mengi sana kabisa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam gamba kwamba ya mahshara shabab wa vijana, jero wengi wakuta wa vijana. Jero wengi wa kuingira maasi ni wa vijana. Jero wengi ambaye amekwama kuingira makosa ni wa vijana. Wa vijana, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Huyu ana uwezo kusala mvere na sala mvere. Sono ingire maasi, sono gone zina. Fa innahu hakika ambaye kwamba kusala mvere kufunga ndoa halali. Aghaddu lilbasari, ambaye kwamba yagubika meso yenu. Matamanio ya meso yenu ambaye kwamba yakoma. Haji ya kukoma, haji ya meso yakoma yugo ambaye kwamba ni kusala mvere. Wa ahsanu lilfarji, farji yako na ambaye kwamba yagulu kilindika, yagulu kina amani. Wa man lam yastati'u yahana uwezo kusala mvere fa alayhi bisawmin lazima somi ya sunna. Fa inna lahu wijaa, somi ambaye kwamba yavuna katika matamanio yake na ambaye kwamba na kujisikia kwake kose kwa vunungwa ni somi. Yambe kwamba ukumfungira Allah subhana wa ta'ala. Basi ndugu muslamu, wa islamu yafaya sana kabisa. Waja masakini ambe kwamba hawana uwezo wa kusola, chukua wale na ambe kwamba uwezo wa kusola hawana. Basi wafaya ndugu muslamu, chuwachangie, chuwaoze, wawowe ambe kwamba watiteka wa kiislamu, na wapate wazana ambe kwamba wa kiislamu, na huwenabe ambe kwamba wahanganye waidi wa kungana kwa sababu ya njia halali. Basi malipo yake Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala kwinge. Liana kila wakati wose wakubasa ni sadaka. Mnamba senvere waki wakati wose namba senvere waki alikiru wa sadaka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wafi kulli budhqatun ahadukum sadaka kama kale Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mtume Muhammad alayhi salatu wose kagamba kwamba moja wenyu wakati wose ambe kwamba kozada ya kenadi kema hali mwenvere waki halali wa alikiru wa ajar na hasanati kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hasha lillah. Bandugu muslamu waidi wa kungana, wa islamu waidi wa kungana, unaafudhe ya, unaagusiza hali ndawa ya, unaafungure njia halali, no wapata na kwa halali, basi weye uanzie chanzo chao cho halali, na weye ushuguliki katika jambo dao, uandikiru ajara kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wankihulu ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum inyakunu fukura yugunimu Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu alam.